itura iniria munyeti ya dhiriva kaunti ya Kajiado uko matata no marera guthoka gioma kiria ni rukunguru ingi ruria rura umakware ini iria ile itura inirire kuligana na ikarimeturire ya ori wikoretwe ri na kigiyeko kingi guna rukunguru rurutithiraga rukimakora nginyagie mishine yao ugonjwa ile watoto wako naye kwa hii estate yetu haiwezi hata ku afford kupeleka kila siku tumekaa kwa hospitali kwa sababu ya vumbi. Sasa tuko hapa zaidi ya members karibu 10,000. Na wasiwasi wetu ni kwamba huyu muhindi alikuwa amesharuka kule, alikuwa anatoa mpozolana, ameanza kuingia kwa manyumba, aanze kuvunja manyumba za watu. Na hapa kuna sheria, kuna kesi kotini na imesema akae mahali yako na sisi tukae mahali tuko. Ni gei karia ni mashakaete ni negeneri ya mahida mothe aruti wira kware makihura baruti kuraga mahiga riwa ikaria ya udumwe na shia na shio magitigo na dhina wako hau kama hida kwa mahida. Mimi hii ndiyo plot yangu hii na hii vumbi siwezi jenga hii plot yangu ninunua nisaidi kwa sababu ya vumbi. Kuna migudenwe koretwele ya mwige kwa hida inene riwa ikaria ni meko ile itanyare ya hori mahiga aya kukuroma kigwa tira migudeno ya kware. Tulipo fuatilia sisi kama komito kapata ya kwamba muhindi shamba na kilimu ni yake kama Roy ama mbaburi seme mbababuri ni 14,750/36. Tukienda kwa registry ya serikali kule unapata ile shamba tumekalia ni 14,750/4. Sasa hii shamba kwani iko na namba ngapi? Mwenini wake munini wa county commissioner Charles Wabugo ni ahwete mwige kwa kakue ya wadhomo kwini mao akiugadhiri kari ili muharine wa bere gotuithani ya dogama noishi ili ilethegea. We are going to take stock of all court orders that have not been obeyed and parties have not been assisted to have those court orders obeyed. Hadu ni akameme TV mohoro gitaure tora kwa ni bataru.